Halo, unajua kwamba ujuzi ulionao unaweza kukuletea mali. Hata kama ni ujuzi mdogo usiupuuze. Zingatia tu mambo haya. Jambo la kwanza, uwezo. Na tunaposema uwezo ni eneo gani ambalo unakaa kwa muda mrefu na unapenda kukaa kwa muda mrefu, ukiwa kijiweni, ukiwa wapi. Na ukiwa hapo kuna vitu unasikiliza. Kwa namna gani hivyo vitu ukiwa peke yako unaweza ukavikumbuka na ukatamani kuvifanyia kazi. Vio vitakupelekea kwenda kwenye hatua ya pili ambayo ni kutatua tatizo. Tunaposema kutatua tatizo, usitafute kutatua tatizo kubwa sana. Hebu angalia, jaribu kutumia ule uwezo ambao umejifunza kule, kutatua tatizo hata dogo tu, dogo kabisa, ambalo impact yake inaweza kawa ni ndogo. Jambo la tatu, utatengeneza thamani. Ukitatua tatizo, watu watatoa feedback, watakupa mrejesho wa kwamba kuna kitu wamekiona kwako. Watatamani ufanye tena mahali pengine, wasaidie jambo lingine. Then utakuwa umepata fursa. Hatua ya 4. Hiyo fursa maana yake ni kwamba wataanza kukupa tenda nyingi za kufanya. Wewe usiangalie kupata pesa nyingi, angalia kwamba ni tenda nyingi kiasi gani. Kipimo chako usiangalie pesa nyingi, angalia wingi wa tenda unazozipata. Hizo zitakupelekea ukusanye mali kidogo kidogo, uingie kwenye eneo la mtaji. Mtaji nao usiangalie kupata mtaji mkubwa sana, kusanya kidogo kidogo. Ukikusanya kidogo kidogo utajikuta umefika katika eneo la mali, kwa sababu kidogo kidogo huzaa kingi, ambayo baadaye utaweza kununua mali yako mwenyewe na utakuwa na ofisi yako mwenyewe na maamuzi yako mwenyewe. Na hapo ndipo ujuzi wako huo utakuwa umetanua mipaka yako na kukufikisha kwenye kuwa na mali.